ile nasa ambayo huyo mtu alijenawili alitumia kuania urais ilikuwa na shares ya weta na shares ya madvd. Madvd na weta wameondoa shares yao kwa nasa. Huyo mtu pia katikati ameondoa shares yake. Sasa imebaki ODM. Wameipaka rangi sasa iitwe Azimio. Kama hiyo gari kubwa ambayo ilikuwa na weta na madvd hamukutushinda. Saa hii madvd na weta wako pamoja na sisi. Hiyo gari imebaki mkebe, tutawashinda asubuhi saa 2. Raila atakuwa analilia huko kwake Bondo akilia kwamba ameanguka. Enyi ndugu sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Etinga kaja mbele kuvunja vunja uchumi kuleta leta fujo. Wana Kenya sasa wamekata wote wote wanasema Etinga aende Bondo aende afue samaki azimie na azimio.